Hodi. Karibu. Karibuni tuko. Asante. Shikamoo. Shikamoo mama. Marahaba kwema. Tupo. Asante. Kuna shida gani leo waleta? Samahani. Juzi kuna shida ilitokea kwa mwanao. Nilidondosha pochi. Sasa mwanao akawa amefanyaje? Amechukua. Sasa nikamkuja kuomba msamaha. Wewe msichana wewe, usitake kunichafua akili. Sawa? Mwanangu nimemzaa mimi mwenyewe. Ninazijua tabia zake. Ninajua mwenendo wake. Nilikaa na mwanangu akaniambia kwamba pochi aliogota imedondoka. Leo hii unasema kwamba alikupora. Kweli? Hivi wewe msichana mzuri kiasi hicho unakuwa na tabia mbovu kiasi hicho? Halafu bila hata aibu, hata chembe ya aibu hauna eti. Samahani mama. Hivi unajua mimi nisikia maumivu gani siku hiyo? Unajua nisikia maumivu gani? Tena hata siku nyingine usije kurudia kuja kuongea ujinga mbele yangu. Unanisikia? Tena kufumba na kufumbua. Kabla asa yangu haijaamka ikafika mbali, naomba tu muondoke. Hakuwa anajua. Alijua tu ni mwizi. Msamehe tu mama. Alikosea. Nimesema muondoke. Hamsikii? Unajua mimi nilikuwa na babu yangu mmoja. Sasa huyo babu yangu alikuwa ni muwindaji. Sasa kwenye uwindaji ule tukamwambia babu, ukija uje na nini? Uje na wale wanaitwa kwale wale. Sasa yeye badili alete kwale, akaleta yule ndege mmoja wanamuita bundi. Ikabidi pale tuanze kumcheka. Babu umeleta bundi, umeleta bundi. Baada ya hapo ikabidi nimwambie babu leta mimi nikawinde. Asa ile naenda kuwinda sasa. Yangospel mwachia Somali. Nilirudi na panya. Ninaona vituko. Hivi mama nimezoea kuwaona mkiwa wawili, maji mengi iko wapi? Mbona sasa hivi simuoni? Kwanza umenikosea. Nikwambie tu kitu kimoja sawa? Ukiwa na mimi sihitaji kusikia masuala ya maji mengi. Maji mengi ni mlinzi wetu sisi, anatulinda, analinda raia na mali zake, sawa? Sasa wewe unapomzungumzia maji mengi unakuwa kama labda unapiga teke benchi la ufundi. Teke tena. Nachokwambia ni kwamba sawa, wewe ni mwanamke mrembo, so sihitaji kuanza kusikia masuala wengine huko nini na nini. Kama namtaka useme, lakini kama nataka mimi baki na mimi, achana na ule mlinzi, sawa? Angel. Mwanangu. Muda fulani kuna wasichana waliokuja hapa nyumbani, wasichana wawili. Wakaanza kuniambia kwamba mama, samahani, tumekuja kuomba msamaha kwa kitendo tulichomfanyia mwanao. Mimi hapa ndo niliyesababisha mwanao akawa katika ile hali. Nikakasirika. Unajua kukasirika? Naitwa Fred. Nikasema we ishia huko hata jina lako usitaki kulifahamu, shetani mkubwa wewe. Unasababisha matatizo kwa mtoto wangu na unakuja kwa wema tu. Ninaomba unisamehe. Yaani nimekasirika nikamwashia moto. Unajua moto? Unaujua moto? Nikasema kuanzia leo nisikuone hapa nyumbani. Mama, walikuwa wamekuja na rafiki yake. Sasa yule rafiki yake, mama msamehe rafiki yangu. Yaani ndo kabisa akaongeza chuki. Sawa? Akaongeza chuki. Nikachukia kupita maelezo. Nikawatimua. Basi nilikuwa naombi mwanangu kwako. Ndio baba. Usio na mazoea na wale wasichana. Mbona kama wanataka kukufuatilia, kukung'ang'ania, yaani wana shida gani wao na wewe? Mama nimekuelewa. Lakini kwa kweli mimi sina mahusiano yoyote. Na wala sifahamiani sana na huyo dada. Ila mara mwisho ndo nilimuona gereji. Tukasumbuana pale gereji. Mara ya pili namuona kwenye ile tukio. Lakini isitoshe tena kuna
leo nimeona naye alikuwa ameteguka mguu, nikamsaidia. Ukamsaidia adui. Kampeleka nyumbani. Mama, sasa uwezo kalipa mabaya kwa wema. Yaani mtu alikuitia mwizi, ukadhalilishwa mtaani, kila mtu sasa hivi ukipita najua mwizi yule, ukamsaidia kweli? Umefikiria ulichokifanya mwanangu? Sasa ingefanyaje tena mama? Haya, ungefika nyumbani tena kakuitia mwizi. Jamii tena ikakusanyiki kakuta ni wewe. Ninakuomba chonde. Hiyo tabia na hayo mazoea acha. Wema haki pembeni. Mimi sitaki, kama ni kuwatendea wema watendee wengine, ila kwa yule msichana hapana. Basi nimekuelewa sasa. Mimi niko chumbani kwangu hapo naenda kulala. Haya sawa. Basi vipi tena? Mbona tunatana mtaani hivi? Mimi nilifikiri unasubiria nyumbani tungezungumza. Kuna shida gani basi? Mdogo wangu niliyokuitia ni hili hapa. Hivi kwa nini umeamua upite nilikopita mimi? Una maana gani? Kwani njia unayopita wewe mimi siwezi kupita? Sina maana hiyo mdogo wangu. Yule mke wa Maho ambaye ni rafiki yangu mimi, unajua nilipita naye, yani na maana kwamba nilitoka naye kimapenzi. Alafu pia wewe ukapita naye tena kimapenzi. Hiyo kweli mdogo wangu imekaekaje hiyo mdogo wangu? Sasa blaza, yani hapo shida iko wapi? Shida iko hapa mdogo wangu. Wewe unajua kwamba mimi yule nitoka naye kimapenzi. Tena unataka utoke naye kweli? Upite nilikopita mimi kweli mdogo wangu? Sasa blaza, kama ilikuwa unafahamu kwamba haitakiwi upite alikopita mwenzako, wewe kupaswa kupita alipopita na rafiki yako. Kumbuka yule rafiki yako kipenzi, tena rafiki yako kushibana. Wewe jukumu hilo lichukua kupita naye wewe. Yaani unaona mimi nimekosea kuliko wewe. Kwa hiyo wewe maovu yako umeyaficha. Kaka kweli? Ndio maana nilikwambia ile siku kwamba mambo mengine mdogo wangu huyafahamu. Nilikuwa na maana hii moja kwamba rafiki yangu Maho alinifuata akaniambiaje kwamba yeye hawezi kubebesha mwanamke yoyote yule mimba. Na maana ya kwamba jogoo halipandi mtungi. Sio, nimeelewa? Acha kujidanganya. Sikuelewi na ni ngumu pia kukuamini. Ni kweli. Ni ngumu sana. Hata mimi nilikuwa mgumu kumuelewa yule jamaa ambaye rafiki yangu Maho. Lakini alinishawishi sana mdogo wangu. Na niliamua nikubali. Na kitu kingine ambacho usitokijua mdogo wangu, yule mke wa Maho ambaye ni shemeji yangu mimi ni mjamzito. Yule mwanamke ana mume wake. Sasa unapoanza kusema ana ujauzito wangu, kwanza unajihatarisha maisha yako. Blaza, hapo ujue kakudanganya, anataka vimiamia shauri yako. Yule pale ni mjamzito kama yani mimi na wewe ni ndugu, na maana yule akizaa mwanamke ujue ni ndugu yetu. Yani ni mtoto wetu. Sasa damu yetu mdogo wangu. Sasa unavyosema kama mtu hana nguvu za kiume wakati ameoa, unachanganya. Usije unatumia visingizio blaza ambavyo havipo kwa nia kumvurugia mwenzako. Hiyo ni dhambi kubwa kaka. Unavyokataa hata mimi nilikataa hivyo. Nilikataa hivyo, lakini kwa sababu yule pale ni rafiki yangu na namuamini na tunaaminiana. Kwa mimi nilimwamini kupitia hilo alivyoniambia kwamba anaomba nimsaidie. Sawa. Hayo alisema. Msemalo lipo, kama halipo laja. Huo ndio ukweli mdogo wangu. Wacha nikuamini. Unadhani wewe utakuwa rafiki yake wa kweli, atakupenda kama zamani? Au unahisi hicho kitendo ndio kitafanya huyo rafiki yako awe na amani? Au ndio ugomvi wako wewe na yeye ndio utakuwa umeamka? Hamna. Kwa sababu yeye alinifuata akaniambia. Na ile nalo kwa ulifahamu. Maho rafiki yangu hana ndugu yote kwenye hii dunia. Hana kaka, hana mdogo wake kwenye hii dunia. Ndio maana alinifuata mimi rafiki yake akaniambia nimsaidie hilo swala, kwamba nimsaidie mke wake nibebeshe mimba. Kwa lugha nyingine umepanua ugongo. Lakini vipi kaka? Utaendelea kuwa na mahusiano naye au vipi? Au mtakuwa mnakutana kwenye mimba? Ndugu wangu, hili swala aliniambia nimsaidie tu mimba. Na kitu kingine naomba tukomee hapa. Na tutaishia hapa, na hata siku nyingine tukifuata Maho rafiki yangu nitamkataa. Takataka kabisa, sababu hiki kitendo sio kizuri kabisa.
hata mimi nakiri sio kizuri. Yeah. Young Mo again. Oh my god, it's DJ Thaniki again. Yeah, kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu mbea. Oh my god, usije hii sio bad man, nilianza kama utani kumpenda fulani. Ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha. Bwana shemeji. Salama. Kwema shemeji? Kwema. Habari za nyumbani? Ni nzuri za kwako. Salama. Karibu tupo sana, asante. Vipi habari za masomo? Ni nzuri bwana shemeji. Umetoka shule lini? Ina wiki ya pili niko nyumbani. Bwana shemeji. Ndio hata kusema wote unisalimia hapa. Si leo ndo nimeona nije bwana shemeji. Ndio. Karibuni sana. Asante bwana shemeji. Bwana shemeji, nitoka kwenye masomo nimekuta dadangu yuko nyumbani. Nimeuliza wakaniambia ana siku ya 3 yuko nyumbani. Nimejaribu kumhoji kilichomtoa kwa mume wake, ila kuweza kuniambia. Sasa nimeona siku zinazidi zinakuwa nyingi, bado yuko nyumbani. Ndio leo nikamwambia twende kwa shemeji nikamuone. Sawa. Umefanya vizuri bwana shemeji. Umefanya jambo zuri. Kwa maana leo ni siku ya 3 kweli kama ulivyodai. Na alitoka hakuniaga. Nimehangaika huko na huko kumtafuta bila mafanikio. Naona. Sasa hata kama alikuja kukuona, sangeniaga. Labda kuna tatizo lililomleta huko nyumbani. Hivi damu. Kibali kinakusibu. Mimi usema kweli kakaangu. Kitu kilichonifanya nitoke kwa shemeji yako hadi nikafunga safari nikaja huko nyumbani. Shida ni shemeji yako. Shemeji yako huu ni mwaka wa 6. Tunaishi naye lakini sijawahi kuona mwili wake. Nikatoka hapo, nikachukua maamuzi ya kumsaliti mume wangu. Mimi toka mlango amenioa huu mwaka wa 6. Sijawahi kumsaliti mume wangu. Kakaangu hadi hapa nilipo mimi nina ujauzito wa mwanaume mwingine. Na sio mume wangu. Yeah. Young Mo again. Oh my god, it's DJ Thaniki again. Yeah, kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu mbea. Oh my god, usije hii sio bad man, nilianza kama utani kumpenda fulani. Ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha. Kuna mudu tejiona we ni fungu la kukosa. Moyo na mwili kwa mbali navyo vinabishana, damu ina push kitu nasikia nyama kwa nyama. Si angesema tu mapema, maana na ile tela nilo unga kaikata. Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua na bipu nikamjazia vocha, nikajitia wivu kumbe mwala na nichola. Moyo kitako kiwa mbali uwezo kaotea, nikasahau nikaona nicheze pata potea. Kuna muda natamani bora ningeanza moja. Yapo baridi acha nikae mbali naye.
nikamwaga ugali na mboga.